tulikuwa tunaomba kubwa kwa wadhamini sasa. Wadhamini wengi wamejitokeza kwa wingi. Sisi babu jamani, sisi jambo tunalolifanya sisi ni kusaidia serikali lakini vile vile kusaidia jamii. Na sisi ndio wanajamii, kwani tujitokeze. Sawa. Yeah. Ali tumalize. Lakini kipindi hicho nimeambiwa kwamba acha maswali ya kishirawadi wewe. Ali, wewe unasema sopo kanyosha. Sopo kanyosha nani? Unaizungumziaje kweli la mayo? Unaona lilikuwa ni sehemu kwako. Na furaha sana. Unaizungumziaje jioni la mayo? I'm surprised afu kanichekesha sana. Lakini pia haiwezekani mimi nimeendea muda wote kaingia kafunga. Anyway, yeah, I mean surprised kwa kwenda nimefurahi sana nilishika. Kutoka kwa Makiba. Tutegemea nifuate msimu ujao kutakuwa kuna wasanii wengine. Doris Morrison Foundation. Wasanii walojitokeza. Wengine walojitokeza. Makofi tafadhali. Zangu. Kwa sababu pia na wao ni wanajamii. Wana support. Yeah. Baada ya kuingia tournament alipiga bonge ya save kutoka. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Doris Moran. Historia tunakumbuka kwa sababu ambayo imekabidhiwa. Kipo wa Liverpool lakini kwa tournament yamesanda. Nasema kama mbisa mate. Zaidi nilofuata time hii hapa ni medali. Kama umesanda. Umeshindwa kumfunga tournament. Nikapika save yani kapika. Mchezo wa leo ulikopo una burudani. Sawa. Burudani na mimi nimefurahi. Yapokuwa siko katika kiwango changu cha sawa. Nimeelekezwa kitu kimoja. Ningejua nisingepita mlango ule. Tulikopa tunahitaji. Asante.